Thank you, Madam Speaker. Forgive me this chance. Ms. Amnya, I want to ask you one question. Where are you? What did you do for last 5 years? Yeah, I think you have. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vichaa walikuwa wamekubaliana watoroke hospitali. Wakakubaliana kwamba wafike getini wamnyonge mlinzi alafu watoroke. Vichaa wale walipofika getini wakamkuta mlinzi hayupo, akasema dili limeharibika, turudi. Hey. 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 Hey.